tuko na mtu mmoja tu ambaye anaitwa Senator Keroche. Senator Keroche ni mama ambaye anasimama na wananchi. Senator Keroche ni mama ambaye ameona wananchi wakihangaika. Juzi walikuwa wanataka kugrab huo memorial, akafika hapo na akasema, I will not sit down while our people are being grabbed the land. Keroche ndo mama ambaye anafanyia wananchi hapa kazi. Na tunasema, tunakuomba Keroche. Keroche, wewe ukikuja 2027 kama unataka gavana, maana tumeona umetosa kukua gavana hapa Nakuru County. Maana wewe hauna madharau, wewe ni mtu ambaye ameweka wananchi mbele. Enough is enough. Na wananchi wote, 2027 ikifika, Iwe Ruto atakuja kama mwana wa Yesu Kristo. Iwe Ruto atakuja na Holy Spirit. Iwe Ruto atakuja na malaika wote wa binguni. Asiheri tuchague Rais Mlevi. Maana Rais Mlevi tulikuwa naye hapa Uhuru. Uhuru alikuwa anaangalia maslahi ya wananchi. Lakini huyu ndugu wa Yesu Kristo, huyu ndugu wa Abraham, huyu ndugu wa Isaac, ndugu wa Yesu Kristo mkubwa anaitwa William Arap Samoei Ruto. Huyu amenyanyasa wananchi na wananchi wamechoka na uongozi wake. Na huyu Gachagua ambaye analia sahii, huyu Gachagua alisema vitu vingi sana. Huyu Gachagua ndo alituma mapolisi wakaua watu wetu wakati tulikuwa tunaenda kwa maandamano. Huyu Gachagua ni mtu mwingine alituuza na aliuza watu wa Mount Kenya hadharani mchana peupe. Akisema majina mingi kwa Uhuru Kenyatta. Alisema majina mingi kwa familia ya Uhuru Kenyatta. Mpaka akasema hao wote ni walevi. Sasa wewe ukunyi pombe, bibi yako ni pastor, munanyang'anya wa Kenya. Sasa sisi tunaomba William Ruto, fungia huyo Gachagua hata state house asikanyage. Fungia yeye inje hata hiyo state house yenye alikuwa akipiga, akisema ameweka wall. Sasa hiyo wall yenye ulikuwa umesema umewekea Raila Molo Dinga, sasa hii iko wapi? Si wewe ndio umesuka uko inje, Raila ako ndani.